Hey, I'm Sarah Karaoke. I'm an actress, professional actress. There's a lot of challenge because kama haujuani na mtu mwenye ako pale juu, wezi fika. Because yes, you can be a good actress, but for you to get a chance to upate main role, somehow inakuanga difficult because lazima uko unajuana na mtu ndio kuconnect. Sometimes kuna venye na kwanga challenging na sometimes kuna venye na kwanga so easy because I'm already used to it. Unaweza fika kama saa hii, uambiwe set yako iko saa tatu, huko umeambiwa utafanya line, upatiwe script saa hizo asubuhi. Na kwa shoot, wanakwanga so much strict when it ikikuja kwa time. Iyo, sunajako ako hivyo ka pressure, maybe mnafanya na mtu fulani, ayuko hapo, anafaa kufika 30 minutes to set. Una feel like kama hiki tu ningekuwa nimepatiwa earlier, you could have done it better. Mi heri unipatie kitu usiku nilale nikijifikiria nikikuja tu hapa nikurehearse for the last time na tuingie set. Ni Kenya naweza penda kuchange ni as ladies huwa tunapitia a lot of challenges. Vile tunaogopa nisiseme zingine nisi. But most ladies tunapitianga challenges because unasikianga if you don't give me this, sita kupatia this chance ya kufanya bla bla. Umeenda audition, ukapita. Lakini sasa kuna ule, ni kama ndiyo daraja. Anakwambia usipo nipatia hii, sita kuvukisha, uende uonane. Unaona? Alafu kikakaa kidogo, unakuja unaona hiyo advert kwa TV. Na before juane na huo mtu, lazima mkutane naye kwa background ya kazi, ili muonge, mujuane, bla bla. Na kuna wengine wanakwambia, Sarah, if you don't give me this, I'm not going to. Sikupati hiyo job. Kuna wengine wanakuanga, takupatia hii kazi, maybe ni ya 30K, but lazimo ni kanje ido, na wewe chukue fulani. So, for a lady, somehow it's so challenging.